Mintaambia kuna wazee wawili watatu hapo, mintaambia tafuteni rika yenu. What's up guys? Ni DJ 2J hapa. Na majina yangu ya mpesa ni Joseph Wainaina, na nimesomea Gado from standard 1 mpaka 8. From hapo nika join Balkan High School yenye ilikuwa Kiambu Road, na sasa nasikianga ilifungwa. Na I'm a father of two, Bethany na Brandon, na I'm so grateful juu ya God kunipatia watoi. Najua kuna watu wengi sana wana maganji, lakini unakuta hawafaniki yangu labda kupata watu. But at the end of the day, I'm so grateful for everything. Yeah, mimi nimezaliwa Maroroi hapa, na nakaa huko place inaitwa Kianogu. Kianogu huko down kwa mto. Na nashukuru God juu ya kila kitu man. Mi ufanya vitu mob, nafanya mziki, inspirational music, cause na feel right now watu wanakosa inspiration. That's why unacheki watu wanajinyonga, watu wana lose hope, watu wana give up, watu hawajui wa do nini. But I had to take like hiyo call, na mi do inspiration rap music. Bado mimi ni DJ, nilianza kama DJ. Bado mimi ni photographer, as in videographer that is, na do music. And na work na New Face, na work na Studio 53. And yeah, that's it. What I'm up to? Sahi na do vitu mingi, but currently bado na work on my EP. Yenye sijui ita drop when, but itakuwa moto sana. You as I promised, niliwaambia nawapea album. Na album yangu nataka ikuwe moto, yani design yenye staki kurash. Unajua vitu fit is you take time. Na for now na wakia EP which ita drop soon, nitawaambia. So mkue tu tuned, mkae tu rada. Na kuna collabs mob nataka saa hii kuchangamkia na wasanii wa big bado na wa mtaa bado, juu lazima tu support talent za mtaa bado. Na vitu kadhaa bado tunawakia, project kadhaa bado tunawakia as Studio 53 ya kuinua vijana huko mtaa. Yeah, hiyo ndio plan yangu, na nana hope itakuwa kitu fit, itakuwa job poa. Na hope mtani support. So enda pale YouTube, angalia DJ 2J Kenya, subscribe na uwashe notification pale, ndiyo vitu zikikam na kuwa kwanza kupata. Yeah, tumefika hapa sasa ya kutaka kujua 53 basically ni nini na nini ime build up. 53 ni studio ya mtaa. For long, sisi kama wasanii tume struggle sana. Wenye wanajua mziki ya Maroroi, 53 mnaelewa. Tume struggle sana kupata music quality, video qualities. As msanii unajua, lazima upitie struggles. Kama una do, kama una ganji manze, industry inakuwa noma kumake it. So tukakama na plan, mi na maboys wangu na marafiki wangu bado, akina Fei, akina Lucky G, akina Willy na wengineo, akina Redox, wasanii wa mtaa wenye mnajua. Tukakama na plan kupata studio, music studio, that is in terms of visual, video kwenda live, vitu kama hizo.
na tuka come up na plan na tukapata msi ata sponsor idea yetu na hiyo ndio Studio 53. So Studio 53 basically, kama wewe ni msanii pale unanisikiza, unaweza tutafuta at least one venue tuta get ku promote talents za same ta plus ku improve quality. Ju quality tumekosa for a long time, as in sisi ni wasi wa mtaa, tuna ile dua ati tuenda kufanyiwe video ya 20k ama 30k, na ukifanyiwa, ukibahatika kufanyiwa, inafanya at least mpaka ulalenja ukose vitu zingine. Kama sisi tuko na watu hii bado lazima ubalance. So the reason to come up na Studio 53 ni juu ya kunacha na kusaidia wasanii at least wafike level yenye wangetamani kufika. Na if you go out there when you promote, bado tunaku need to push hii big idea. Na tunajua obvious place kuna success akukosangi watu wa kuharibu, na tumeona, but we don't care, atujali. Kitu yenye tunataka kudu ni to make sure our goals zimetimia, wasanii wamepata quality. Na wasanii at least umecheki ngoma yako imechezwa crossover ama imechezwa NRG ama imechezwa wapi, at least manze watu hawana job, hawana inakuwa hard manze kupata hustle. Na ukiwa na talent, God amekupatia talent, unaweza ikulia. Tumeona wase wa big wametoka ghetto, tumeona kina Otile, tumeona kina Calligraph. Bora tu ni hard work, quality ikiwa, tunaweza make it. So basically Studio 53 ni ya kupromote talanta za mtaa, na wase wa come through, tufanye vitu, tuende at least kila mse apate chenye unatakanga kupata. Unajua kila mtu wako na dreams, na vijana mtaa wako na talanta. Ukikam 53 ukiwa na event, manze utashangaa, watu wako na mziki kali, wako na vitu kali, lakini unapata ile promotion ama platform ya kushowcase hizo talanta ndio hakuna. So as Studio 53 tumekama na hiyo plan. Tutakuwa tuna host mashow, na manze tukiwaambia mnatokea, mnakaa, mna support vijana wetu, at least wapate hope, wapate kitu, na mse get kujulikana. Unajua art lazima ndio ukulie, lazima ujulikane, na ndio ujulikane lazima upige shughuli inaweza. So yeah, hiyo ndio Studio 53. Na mtu support, muache vita, watu waache siasa. Yeah, we go on. Hii life hakuna kitu easy. Kila kitu ni kung'ang'ana, ni kupush. Yes, mimi najua bado niko na place ya kuenda, na siwezi sema ati bado sija step. Nime take step. Na kama mimi mwenyewe niliamua ati wacha ikue, ni kue don't care, ama niseme wacha ikue hivyo, saizi ingekuwa labda hata niko hapa. Kuna wasi wenye wananijua, mnajua lifestyle yangu, mnajua nimegrow ya wapi, mnajua background yangu. Na mi naweza ambia msee ako out there, believe in yourself. Usiambiwe na msee atiwezi, ati sijui umetoka ghetto, sijui wazazi wako, sijui nini. Lazima tu break your shell, lazima tu break your circle, lazima tu break your familia yetu tunakuanga. Kuna kitu kaa hiyo, lazima ujipush. Hakuna kitu rahisi hii dunia, usiambiwe kuna kitu rahisi. Kila mtu ako na hanga, na hanga yenye unafaa kuwa nayo ni success, kukuwa better than ulikuwa yesterday. So mimi naweza ambia msee, jipush. Kenye unadu, hata kama yenyewe unaweza ona talanta yenye uko nayo, labda unacheza ball, unaangalia unaona, hii kabla nifike kama wanyama ama mariga, itakuwa impossible. Hakuna kitu impossible.
bora hard work na kuinvolve mwenye alikupea talanta, mwenye ni God. Kieka tu God mele, kila kitu itajipa. Mi nataka kushow vijana wenye wanakama, msione ati vitu ni impossible. Mi naweza kuuliza swali, nikuulize swali moja. Calligraph ako na mapua mbili. Wanyama ako na miguu nne. Si ako na miguu mbili kama yeye, ako na mikono mbili kama yeye. Mbona wewe usiweze? So hiyo ni excuse ya kukua lazy man. To push man, to push. Hakuna ati sijui nini. To push. Mtu atie bidii. Unaona venye unafanyanga bidii kufanya vitu mbaya. Ukakuanga na hiyo bidii kufanya vitu fiti, unaweza ona results. So watu wajipush. Kuna excuse. So kitu ingine ni hii nayo ni personal, hii ni yangu, hii si yenu. Mimi nitaambia kuna wazee wawili watatu hapo, mimi nitaambia tafuteni rika yenu, nitaambia kaa KRG, tafuteni rika yenu. Rika yako mwenye mtaweza kushindana na yeye. Mimi nishakuwa bazu, nina watoi wangu, nataka kulea watoi wangu bila any beef na msee. So if wewe unatafuta beef ama kitu kaa hiyo, tafuta rika yako man. Mimi nimetoka hiyo sekta. Saa hii ni kufocus kulea watoi wakuwa big na wakuwa na dreams, na to break shell ya sijui madhangu alikuwa. Huyo alikuwa mamangu, huyo alikuwa budako. Si lazima ukuwe kaya, unaweza kuwa different man. Hata kaa kwenye wakujai toka politician, unaweza kuwa politician. Hata kaa kwenye wakujai kuwa na pro footballer, unaweza kuwa pro footballer. Hata kaa kwenye wakujai kuwa na msanii mbigi, unaweza kuwa huo msanii. So manze vijana, tuache excuse, fanya kenye unaweza, hiyo ingine achia God. Juu manze, watu wengi wamezaliwa kama, watu wengi wamezaliwa wakiwa kings, but watakufa kama fools. Kwa nini? Juu ya kukosa wisdom. Wisdom si hard kupata, na wisdom ni hard kupata. So it's up to you man. Toa miguu kwa karai, toa miguu, pull up your socks man. Do something. Na utaona results. So, ayo ni yangu kutoka hapa Studio 53. Back to the producer. Nashukuru sana for this opportunity. Yeah. Na tu change mta. Talanta zinuke, watu wapate job, wapate do. Nikiona ukidrive, hata mimi nita feel fiti. Unikani mimi nime drive. Sindio? Tutakiane, peace, love and unity. Na tuwa kwa moja. Wazi.